Acha nipigie hasla Kiondo, unaona anachukua hii kiti. Hello we. Hasla mwenzangu Ruto, mambo? Hey my friend, siku mingi. Hey, tangu tuachane kule ukiuza kuku na mimi tukauzauza kuku, mimi nikadisappear nikaenda kusupply ku export mwewe na nyoka huko nyumbani. Hey, lakini vile nimeona nimesema waje nikupigie simu Mr. Ruto. Sasa wewe Vice President, watu huku wanasema hata pipeline vile nimeona kila kitu iko sawa kabisa. Kwa hivyo wewe nimesikia ati wakisema next year August saa 2:30 hata si saa 3:30, yani kura zikianza tu hivi saa 2:30 wanasema State House wanataka ukushaingia. So mimi nikaona tulikuwa tunauza kuku na wewe my friend. My friend, let me tell you, usinisahau. Mimi nimeuko kitu nime export nyoka na mwewe zote zimeisha, sina biashara. Eh, so nimeona waje nikupigie usinisahau man. Si unajua vile ulikuwa unanikopa 200 na kupea na kukopa 100 unanipea. Sasa wewe pipeline wameitikia, kitu wameitikia, Machakos wameitikia. Sasa nini ingine unataka? Oh, umeingia my friend. Na usikose kuniita. Nataka tuonane nikuonyeshe hiyo maneno ya vitandawili, wewe achana nayo. Kama wananchi wamesema hii kitu imeisha, wewe mtu akitenda wili, acha hao watu wanabweka bweka hiyo story, hiyo achana nayo my friend. Kiti next year mwezi wa 8 watu wamesema umechukua.